Karibu tujifunze Microsoft Excel. Kwenye video hii kuna kazi ambayo utaifanya hii hapa, lakini kabla ya kuifanya kazi hii tukijaribu kukumbushiana kwenye video ya kwanza kabisa tulijifunza namna ya kutengeneza frequency distribution table, lakini kwa data ambazo ni grouped data, na kwa data ambazo zipo kwenye frequency, na kwa data ambazo zipo kwenye class interval. So unaona kama hapa kwenye age hii ipo kwenye interval 20 mpaka 29, 30 mpaka 39 na kuendelea. So ni data ambazo zipo kwenye interval fulani, lakini zipo kwenye frequency pia. So kwenye video ya kwanza tuliona sasa ni vipi utaipata x ni observation au population unaweza kusema, lakini kutafuta percentage ya frequency ambayo ni hii tuliona. Tuliona pia relative frequency, ni hii cumulative frequency na cumulative relative frequency, kutafuta class mark na class interval. Kwa sababu hizo data zipo kwenye interval ni 10, na kwa sababu zipo kwenye class mark kwa kila age ni ngapi. Kwenye video ya pili tulikuja kujifunza namna kutafuta mean. Kutafuta mean kwenye data ambazo ni ungrouped data, kutafuta mean inakuwa kidogo sio ngumu, kwa sababu mean ni sawa sawa na summation ya population unagawanya kwa frequency. Kwa mfano kama ndo hizi naambiwa nitafute mean hapa. Mean maana yake hapa nitazijumlisha zote, nitagawanya kwa ngapi? Nitagawanya kwa 8. Sana hizi frequency zipo 8. In case kama data hiyo ni nini? Data ambazo hazipo kwenye group. Data ambazo ni ungrouped, kutafuta mean. Mean naweza kusema kama ni wastani au average. Kutafuta average maana unajumlisha namba zote unagawanya kwa idadi. So mean kwa ungrouped data unachukua population zako zote unazijumlisha unagawanya kwa frequency. Ndio hiyo average kwenye ungrouped data. Lakini kwenye grouped data sasa inakuwa tofauti. So grouped data na zipo kwenye frequency na zipo kwenye class interval. So kutafuta mean inakuwa tofauti kwenye grouped data. Tuliona mean kwamba ni sawa sawa unachukue frequency ya x. Na frequency ya x hapa hatuna. So unaona kwanza unatafuta x, kisha unaje kutafuta hii x frequency zake. Kisha unaje kutafuta summation sasa. Ndio jumlisha summation. Kisha pata summation. Unaje kuchukua summation, unatoa summation ya frequency ambayo ni hii 87. Tulipata jibu ngapi? Nakumbuka tulipata jibu mean tulipata jibu hii 57.25. Tulipata ni mean. Okay, now kwenye video ya tatu tulijifunza namna ya kutafuta median. Na median tulisema hii ndo formula yake. Of course kwenye Excel nimetafuta hapa kwenye formulas hapa nimekosa. Kwa data ambazo zipo namna hii. Nimejaribu kutumia njia ambazo ni manual tu. Tafuta median ni tuliona. So kupitia hizo video hizo ambazo tumeziona hapo juu, unaweza kutafuta modi. Modi ni very simple. Kusema na modi, ukishapata hii median formula hii unaigeuza kidogo, unatafuta modi. Percentile tulijifunza kutafuta percentile kwenye ungrouped data. So ngoja tutafute percentile kwenye grouped data. Quantile ni mgawanyiko wa dataset. Yaani mgawanyiko wa hizi klasi. Quantile ya 25 manake itakuwa chini hapa somewhere hapa, itakuwa maeneo haya 25. 50 ndio itakuwa ni median yenyewe 50. 75 inaenda mwisho. Hiyo inakuwa ni quantile. So hapo tafuta quantile ya 25 na percentage ya 75. Nani yupo kwenye percentage ya 75? Ni age class gani ipo kwenye percentage ya 75? Ni kama percentile. Mwisho kabisa utumie modi ambayo umeipata hapa kuplot histogram. Na histogram nategemea kwamba ile bar itakayonyanyuka zaidi. Kama ukichora graph, ile bar ambayo itanyanyuka juu sana, ile bar ndio tunasema hiyo ni modi. Kwa nini? Kwa sababu imeapia mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nategemea kwamba usije ukachukua frequency ukasema nichukue frequency nitafute modi. Hapana, modi haitafutwi hivyo. So kupitia hii median hapo utaweza kutumia hiyo median kuweza kutafuta modi. Na ukishapata modi uweze kuplot maana utengeneze tu histogram kuweza kuestimate modi. So kama utakuwa na challenge yoyote na namba hapo tutajaribu kudiscuss kuona tunafanyaje. So tukutane kwenye video inayofuata.